Viota, che fa? Mi ero pensata, usted è guardia con me. Alleluia! Alleluia, Gemma! Kuna shukuru sana kwa presence ya kila mmoja hapa. Tusikilizane kwa ndugu. Tunashukuru sana kwa presence ya kila mmoja mahali hapa. Kama tuliandaa hii sherehe hii ni juu ya kupokea wageni wetu ambao walifika hapa San Antonio. Kwa sababu wakati wote tulikuwa napokea mafamilia ilikuwa moja moja, lakini hivi tunafurahi sana kwa kupokea mafamilia mingi. Ndio maana tuliona hatutaweza sema kufika kunyumba ya kila mmoja, tukaona sema tuandae ile kitu kidogo juu ya kukutana na sisi wote wa ndugu hapa. Karibu sana na Mungu abariki, mujisikie uhuru, chakula iko hapa, wandugu viko hapa, tunawakaribisha sana tena. Achilia! Achilia muziki, achilia muziki. Asante sana mama wa Babondo. Kwema jibaridi hapa ni kwenu. Na hapa ndugu wote mnaona hapa ni ndugu yenu. Amen. Amen. Msikie free. Msikwe na gonga. Baba ni Mungu wewe.